Peter is my friend. Karo is not my friend. Sisi my boys, wewe ukiwa best yangu, si lazima demi yako akuwa best yangu ama tukuwe si ubonga, unajua. Yeah. Kwa hivyo Karo ajui anything. Hata ajui na, nilijulia na wapi na Pita, nishaikuwa na Pita wapi, unajua. Yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, tuko hapa ndani ya Kambui. Ni Kambui? Kambui Gaos, yani. Inakuambia ni chuo ingine noma sana. Na leo tuko na msanii mnoma sana, yani. Msanii anaitwa Wisdom. Mambo vipi, bro? Poa, bro. Umekuaje? Nimekuwa fiti. Labda wewe. Mimi nimekuwa fiti. Yeah, man, niko poa. Umepotea sana, yani, kwa industry. Sijapotea kwa industry. Sijapotea kwa industry. Kwa sababu najitanga the entertainment guru, kwa hivyo hustle yangu yote ina revolve around entertainment industry. So siwezi sema nimepotea, nimekuwa nafanya vitu nyingi ambazo tu zinahusiana tu na industry. Nafanya kazi kwa radio saa hizi. Bado hiyo ni entertainment. Nafanya events, nafanya brand management. Acha tuseme nimekuwa na musical ina it's a musical break. Si kupotea kwa industry, lakini kimziki tunaweza sema maybe nimenyamaza because it's been like I think this is the third year. Bila mimi ku release song. Nadhani inaelekea kufika miaka 3. Kwa hivyo naweza sema nimepotea kwa kuimba, lakini bado tuko mishemishe za industry. Yeah, so siku ya leo, by the way, unaweza tuambia tu kwa ufupi, yani tumekuja kufanya nini? Nimekuja Kambui Girls kwa sababu hii generation ni generation ambayo iko well informed about kila kitu yenye inaendelea kwa social media, na inafuatilia sana sisi vijana ambao tuko na ushawishi mkubwa huko nje, ambao tuko na influence na wana look up to us, and sometimes tukiwa mbali sana nao, maybe ikikuwa tu interact nao, wanadhani ni kama sisi ni binadamu ambao si wa kawaida, ni kama sisi hatuna changamoto, ni kama sisi hatupitii magumu pia, ni kama pia hatukupitia maisha ambayo saizi wanaishi, kama vile wanaishi hapa shuleni. Agenda hapa ni masomo pekee, hakuna kitu ingine. Ni kukuja hapa, kukuja kuwajulisha kwamba hii life, hii stage yenye wako, pia mimi nishaikuwa, unajua. Hiyo situation yenye na feel ni ngumu, nishaikuwa. So basically ni kukuja kuwa motivate na kuambia hapa ndio kuna the next Wisdoms, hapa ndio kuna the next Size 8, hapa ndio kuna the next anyone, name anyone. DJ Labs. Hapa ndio kuna the next DJ Labs, hapa ndio kuna the next Jaguar, hapa ndio kuna the next President, ndio kuna the next Vice President. Ni kukuja kuwapea moyo na kuinteract nao, na pia kuwa entertain kwa sababu ni mafans wangu, na nipo kujumuika nao kabisa. Yeah, because mimi nawahitaji. Mimi nahitaji support yao. As much as wananijua na wananipenda, bado nahitaji support yao. So na need kuwa show hiyo love back. Ya kabisa, yeah, so kabisa niko hapa. Ya. Ndio maana yake by the way tuko hapa. Ya, by the way, pale kwa mtandao tumeweza kuona by the way kuna story mob na unatagiwa sana. Watu wanakutag pale. Kuna Karoka True na kuna Peter Miracle Baby pale hivyo. Ya, so sijui kama umepata na hizo ma story hapo. Naweza sema siwezi kuepa hiyo swali kwa sababu ni jambo ambalo tayari liko huko nje. But what I can say is that Peter is my friend. Karo is not my friend. Sisi my boys, wewe ukiwa best yangu, si lazima demi yako akuwa best yangu ama tukuwe si ubonga, unajua. Yeah. Kwa hivyo Karo ajui anything. Hata ajui na, nilijulia na wapi na Peter, nishaikuwa na Peter wapi, unajua. So mimi kukuja in the picture, nilikuja in the picture hii story si juu mimi nataka kiki. Mimi nikitaka kiki sihitaji kiki ya mtu mgonjwa. Yani kiki ni mingi. Mimi DM yangu imejaa watu wanaomba kiki, au ma socialite, sijui nani, tufanye kiki wiz. Because imefika mahali watu wanafikiria mimi ufanya kiki. Me, I don't do kikis. What I do ni at maybe na kuanga places mingi zenye zinaongelelewa. Because, for example, story ya Karo,
I only came in kwa hiyo story because I'm one of the closest friends wa Mheshimiwa Jagwa. Yeah. And Karo amekuwa kisupportiwa na Mheshimiwa Jagwa for the longest time before hata hizi stories za kuchanga. In person mimi nikiwa. Sawa, hadi saa zingine mimi ndio naongelesha Mheshimiwa na mwambia jamani tuma tu kitu kwa wale wasena, niko sure wako poa. But later history yote imefanyika na tukaona hey, hii mzigo inaenda inakuwa kubwa kila siku. Kwa hivyo ni aje Mheshimiwa Jagwa, unaweza ongea na president at least akaamini. Niko sure na Jomse, tuko sure mimi na kina KRG na kina Gabu ndio tulikuwa tuna push. Ni kitu tulipush sana, si kitu rahisi because watu ni wengi wagonjwa. Sawa, na kuna mali imeandikwa president anafaa lipie kila mtu mgonjwa hospitali. Sawa, na pia kumfikia si rahisi, unaona, na kuna watu wengi wako na mashida wanamtafuta. Kwa hivyo mimi niliona ikiwa jambo la heshima sana vile Jagwa alijitolea kwenda kutafuta suluhisho. Akapata suluhisho. Pita akalipiwa hospitali na tukampeleka hospitali, lakini baadaye akaondoka. Aliondoka kwa sababu zake, ni mtu mzima. Unaona? So aliporudi nyumbani walipoanza kuchangisha, of which ni haki yao. Unaona? Ni haki ya kila mtu ukiwa umefinyika useme. Actually heri wao wanasema, kuna watu wanafinyika na hawasemi. Waliposema lazima kila Mkenya angejiuliza, ah, si president alilipia huyu mzee hospitali? Na akasema ameadmitiwa hadi siku atajapona ndio watoke, tena vipi uko nyumbani? Unachangiwa. Sasa hapo ndio walikuwa wanahitajika kuelezea Wakenya ukweli, kuelezea vipi amelipiwa kwa kweli, lakini sisi tuliona aje nyumbani. Tumuangalia kiwapa nyumbani, na hii pesa ambayo tunawaitisha sio ya hospitali, ni ya matumizi hapa nyumbani. Jo kiwapa nyumbani anashughulikiwa 1 2 3. That was the only mistake. Second mistake ni kuongea vibaya wakati ambapo pia ni wakati unaomba usaidizi. Kwa kweli kuna unyenyekevu ambao uhitajika, unahitajika tu unakuwa humble. Kama kwa kweli uko na shida unaomba usaidizi, haina haja wewe unaanza kuuliza ati wisdom anaimbanga ngoma gani. Wewe wachana na ngoma anaimbanga. Unaanza kuuliza na wisdom ni nani, wachana na mambo ya ni nani. Unaanza kuuliza KRG hata anafanyanga nini Nairobi, sijui anaimbanga nini. Hiyo haihitajiki. Yenye inahitajika saa hizi ni unahitaji usaidizi wa kila mtu. Hata ule street boy unaona akipita tao kwa njia akasema ako na 20 bob anasikia kukupea iongezewe kwa hiyo do tunachanga, unafaa umheshimu na umshukuru. Kwa hivyo mimi nilifanya pati yangu. Mheshimiwa Jagwa alifanya pati yake kubwa sana. Rais mwenyewe amefanya pati yake, kwa sababu hata saa hizi vile tunaongea Pita akienda Kenyatta National Hospital, the CEO is my witness, the CEO of Kenyatta National Hospital, Pita akona nafasi pale na matibabu yote imesimamiwa na Ruto, President Ruto. Na mkitaka nyinyi wanahabari mfunge safari muende pale Kenyatta, sawa? Mconfirm kama ni ukweli. Kwa hivyo kama yeye ameopt hataki hayo matibabu ambayo yamesimamiwa, anataka ambayo nyinyi wananchi mtasimamia, well and good. Mimi ingekuwa ni mimi, unipeleke mahali uniambie wisdom kaa hapo hadi siku utakuwa poa. Mimi sijui naweza toka nikienda wapi, naweza toka hapo nikiwa poa, but unaona hatufanani. Kwa hivyo mimi simlaumu, cha muhimu tunaombea Pita apone. Pita is one of the most gifted artists wa hii generation, na mimi najua akirudi Pita anajitegemea, Pita anajieza, Pita kuna fan base kubwa sana. So cha muhimu saa hizi ni apone, ila mimi nitajieka kando kidogo kwa sababu wife yake alisema hatujui sisi. Akasema yeye ndio alitafuta rais, akasema yeye uchat na rais, akasema kuna namba ya rais, akasema sisi ni watumwa, yeye ndio alijitafutia, akasema sio Mheshimiwa Jagwa. So sisi tunasemaje? Mimi siongei on behalf of Mheshimiwa Jagwa ama KRG, but naongea kama mimi, kama wisdom pangu mimi. Mimi nitajika kando kidogo. Kama ni kuchanga, alisema mimi sijawahi changa. Mimi hakuna siku yenye Pita amechangiwa sijawahi changa. But should I stand here nianze sasa kuprove ati hii ndio hii siku? Unaona hii siku? Ndio hii. Nikatuma. No, because hatutoi ili ionekane. Hatutoi ionekane. Unatoa ukisupport ndugu yako kwa sababu kesho unaweza kuwa kwa the same position ama a relative.
unaona. So me, I have no bad blood with them and I wish Peter a quick recovery, and for Katru, I forgive her. I just want to tell her calm down a little bit, kidogo tu a calm down kidogo. Dunia aishi, alafu watu wanahitajiana all around. Dunia aishi. Oh, kuna swali unaweza kuja, unaweza kuja. So what is the next big thing we are expecting from you? The next big thing? Yeah. The next big thing is my musical comeback. I've been working on a few projects. Na nadhani hiyo ndio kitu main ambayo na look up to. In a short while itakuwa inaanza. Utakuwa unaona, sitaki kuelezea sana ni nini na nini, lakini narudi kimziki kwa sababu mimi niko na miaka 3 sijatoa ngoma bado, mafans wananipenda, unajua bado brand yangu iko pale. Nashukuru sana kwa sababu ya wasetu kunisupport, na kuna wase wako na queue, sio wote. Actually Wisdom is one of the few public figures Kenya wenye wako equally hated, equally loved. Si ati sijuangi. Na waona we kuenda huko, we uliisha, we fala nini, we u... but you know what? Wa Kenya wana show love sometimes through hate. Yeah. Ule msemu mwenye anani tu si kwa Instagram yangu, we kuenda huko umekonda shingo ni refu kaa twiga. Tukikutana tao anaomba selfie. So mimi nawapenda wote hadi wenye wanipendi, and niko sure kuna watu ni team Wisdom wako na kiu ya kusikia Wisdom akiimba. Si kuwa nashinda Groove Awards mwaka after mwaka nikipigiwa kura na mazombi, ni watu na wako kwa inchi, na najua wanangojea kunisikia, kwa hivyo nitakuwa narudi kimziki. Yeah. Okay, a message to DJ Labs, because he's doing a good job mentoring young boys and girls. What message do you have for him? DJ Labs, sijaisema mahali by the way. DJ Labs, I saw his wife somewhere. His wife is called Julie. Eh? DJ Labs, ni mse ana support wasanii sana. Mse ana support, yani leave alone, kabla hata tufike kwa hii shule. Ni mse ame support wasanii wengi sana, maybe ni vile haikuangi shouted. DJ Labs ni mse mimi alini support sana. Siku nicheza tu kwa TV ama kwa radio. Nimetaja wife yake kwa sababu kuna wakati nilikuwa na go through depression, nilikuwa siko poa kabisa. And DJ Labs na bibi yake wako hapa, ni mashahidi, unaweza wauliza. Mwaka mzima. Because tulikuwa neighbors, nilikuwa naishi hapa na wao kama pale. Mwaka mzima DJ Labs na bibi yake walikuwa wananihesabu wakipika breakfast, wakipika lunch, wakipika supper. Yani walinishikilia na kunifanya nione naweza simama tena. Walichangia sana mimi kuweza kujisimamisha tena na siku waibika. Hakuna siku nilitoa till number nichangiwe. Hakuna siku nilionekana taona bakuli ati naomba. Hakuna siku nilipost watu wanisaidie. Yote ni juu mse na wife yake walikuwa wananisupport. And ni mse najua ako na heart kuhusu my youth na kuhusu talent. Ni mse ana believe sana in the next generation, na ndio maana unaona initiative kama hii. Hii ni kitu angetaka angepeleka mahali kwa uwanja, unajua. Lakini anaileta kwa hii generation ya kesho, kwa sababu hii seed anapanda saa hii, hawa watoto hawa ndio kesho, sisi tukizeeka hawa ndio watakuwa wanashikilia inchi, na hawa watoto wanahitaji sometimes kukua taken away from, unajua, kufidiwa masomo saa zote, masomo. Kuna time ya kuwind up kwa fun. Labs anawatoa kwa hiyo world ya masomo imejaa, at least wanajibamba kidogo, wanaelimika, wanakuwa entertained, wanakuwa advised na wanakuwa inspired. So we are up to it, and any day anytime nikiona call ya Labs akiniambia Wiz tunaenda, hata kisema tunaenda Busia, I'll be there. Kuna swali ingine? No, that's it for today. Thank you so much guys. Yeah, asante sana, by the way tunashukuru kwa time yako yani. Thanks sana mazee. Ama kuna kitu kingine tukimaliza kabisa? Mimi sina jambo lingine. Mimi sina jambo lingine. Ningependa tu kuambia wasee mazee, tuendelee kusupport talents zetu hapa. Unaelewa?
hapa hivi kuna mangoma mob sana zinaenda unheard juu tu kuna vile watu wamefocus na watu a few. Tuendelee kusupport wasi wenye wana come up, iwe ni comedian, iwe ni footballer, iwe ni singer, iwe ni rapper. Tuendelee kusupport talents zetu hapa, tuko na kila kitu. Hata artists tuko nao hapa wa noma sana, ni hizo platform tu waje get. And mimi niko na platform moja ya kusupport upcoming artists. Sisi kama Mseto East Africa, mimi niko ndani ya Mseto East Africa na kuanga mambo Mseto as a co-host every Friday and Saturday on Radio Citizen from 1 to 4 p.m. And on Saturdays tunafanyanga kitu inaitwa Mseto Chipukizi. Mseto Chipukizi ni about upcoming artists ambao wana come up, tunawapea platform na nafasi ya kuweza kusikika ili waweze kusonga mbele kimaisha. Kabisa, thanks a lot by the way. Kama wewe ni msanii una DM pale Wisdom na mtaweza kubonga au sio? Yeah man.